serbie. Il prison in Edinburgh City, Hapa. Unasema hawa watu tuwaambie mambo ni mangapi. Ati tuwaambie mambo ni mangapi. Watu wa kikale unasema mambo ni mangapi. Kwa wachapeni, kwa malalikraba, kwa wafisadi lendo. Mimi niliwaahidi wakati nilisimama hapa. Niliwaambia bei ya mbolea tutapunguza. Kwa kura tukapitisha ilikuwa na digital super highway ambayo sasa tutatumia kuleta mtandao na kujenga ICT hub ndio hawa vijana wapate ajira. Nimeenda Canada na wametupatia nafasi nusu milioni ya hapo. In the next quarter of the year, we will get opportunities for the people of Kenya. You people in the competition. Mwisho, soko ndio hili.